Basi na tuombe kwa ajili ya neno. Mungu Mwenyezi, tunasema asante kwa sababu ya kikao hiki ambacho umeweza kuandaa katika ikulu hii yetu ya Nairobi, kwa minajili ya ushirika ambao umeweza kutuandalia asubuhi ya leo, tukiwa pamoja na viongozi wetu wa nchi, pamoja na viongozi wa kanisa, na hata wale wote ambao wanatuwakilisha mashinani. Tunataka kushukuru Bwana. Kwa hivyo tunakualika uwe nasi hata kwa ushirika huu tunapoanza kwa neno na maombi, wewe ukaweze kutuongoza. Naomba haya kwa jina la Yesu Kristo Bwana wetu. Amen. Basi Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Kenya, Daktari William Samoei Ruto, Speaker wetu wa National Assembly, Mheshimiwa Moses Wetangula, na Governor wetu wa Bungoma, na viongozi wote ambao wamekuja ili tuweze kuwa na ushirika huu. Nataka kuchukua nafasi hii ni wasalimu kwa jina la Yesu Kristo. Hamjambo. Bwana Yesu asifiwe. Mimi ninamshukuru Mungu sana kwa sababu ya uwepo wake katika maisha ya kila mmoja wetu. Siku kama hii hatukujua ya kwamba tutakuwa wazima, kwa sababu kuna watu wengi waliofikiria wataweza kuwa wazima wafanye hili na lile, lakini hawakuwezeshwa. Lakini sisi tuliowezeshwa, kile ambacho tunaweza kufanya tu ni kutoa shukrani kwake na kusema asante Bwana kwa kutupa nafasi kama hii. Mheshimiwa Rais, ninakumbuka wakati mmoja Paulo mtakatifu alipotoka katika ziara zake za mwisho katika maeneo yale ya Asia Minor, alielekea kwenda katika mji wa Yerusalemu. Na alipotoka alikuwa njiani anakutana na makundi. Kwanza akakutana na kundi moja kule Korintho, akatoka akaingia katika kisiwa kimoja kidogo sana kinajulikana kama Malta. Na hapo alipokuwa hapo alikutana na wazee, viongozi wa kanisa, na ninaamini walikuwa ni viongozi wa vijiji waliotoka katika Efeso. Aliwapa wasia wake wa mwisho kwa sababu hakujua kama atarejea tena katika Asia ndogo kwa kuendelesha huduma ya Bwana. Na alipokuwa hapo, nabii mmoja alikuja akamwambia ya kwamba unaenda safari hii, lakini kuna mateso ambayo yamekungoja kule mbele. Na alipotoka hapo alienda Yerusalemu, na aliweza kuchukuliwa akawekwa mbaroni. Na yeye alipopelekwa mahakamani asema mimi ni Mrumi, akaweza kuosafirishwa mpaka kwenda Roma. Na kule Roma ndipo aliweza kufungwa kifungo cha nyumbani. Na akiwa katika kifungo cha nyumbani alikuwa anasikiza na kupokea tena waakilishi kutoka katika maeneo yote aliyotembelea katika ziara ya kwanza, katika ziara ya pili na ziara ya tatu. Waliandika hata nyaraka, ndiposa katika Biblia tuna nyaraka kama za Wakorintho wa kwanza, wa pili, wa tatu. Na ninasema watatu kwa sababu wengine huwezi kujua ninasema nini. Kuna waraka mmoja ambao ulipotea, ambao ulikuwa ni waraka wa pili, na ndipo akaandika watatu, ndio unapatikana katika Biblia leo hii kama waraka wa pili. Basi alipokuwa huko, hata yeye akaanza kuandika, na alikuwa anampenda Timotheo sana kama mwanae wa kiroho. Huyo ndiye aliweza kushauri sana wengine, na kama Tichika na wengine, lakini sana sana alikuwa ni Timotheo. Na maneno ambaye aliambia Timotheo, Your Excellency, ilikuwa ya kwamba sasa tazama, nimefungwa mimi kifungo, sijui kama mimi nitatoka nikiwa mzima, lakini mwanangu, ninakuamini, tulikuwekea mikono na wazee. Usiwe na uoga wowote ndani mwako, bali wewe uwe na ujasiri kwa kunena neno na kufundisha neno na kufanya kazi ambayo sio ya aibu, bali kazi ambayo italeta sifa na utukufu kwake Mungu. Alipomwandikia katika waraka wake wa kwanza wa pili,
alikuwa anamshauri kwa mambo mengi. Kwa nini anamwambia usiogope? Kulikuwa wengine wametokea kama Himanea katika sehemu nyingi, wanapeleka porojo huko na kudanganya huko na kusema na kukanusha maneno. Alikuwa anataka huyu mtumishi ambaye ni Timotheo akashifu vitendo za watu wa aina hiyo na waelekeze watu katika mambo ambayo ilifaa, mambo ambayo inaweza kujenga, iwe ni taifa, iwe ni kijiji, iwe ni jimbo. Aweze kuwaelekeza watu waweze kuwa na nidhamu, wasiwe watu wa kuroboka maneno ya aibu, na alikuwa anataka ili inji kaweze kuwa adilifu. Basi akaanza kumpa wosia mwingine akisema, mwanangu, uchukue neno la Mungu likuongoze katika safari na huduma. Usiweze kuacha neno la Mungu, kwa sababu ukiwa na neno la Mungu utashinda majaribu haya yote. Porojo hizi zote usasikanusha, na wewe utaweza kuendelea na kuwafanyia watu kazi ambayo italeta sifa na utukufu kwake Mungu. Neno la Mungu ndilo chanzo cha kila maarifa ambayo kila mtu yeyote anatafuta. Iwe katika karne hiyo ya kwanza Anno Domini, ama iwe katika karne hii ya 21 Anno Domini, tunatafuta neno la Mungu lituongoze. Na Mheshimiwa Rais, tunashukuru Mungu kwa sababu neno hili ndilo limeweza kukuimarisha katika uongozi wako tangu uchukue hatamu ya uongozi katika taifa la Kenya. Hata na sisi tumekuja kama viongozi wa dini na viongozi wa tawala, ili na sisi tukutie ule moyo kusema ya kwamba usiogope lolote, Bwana yuko pamoja nawe, akuongoze ufike kule mbele. Jambo la pili ambalo aliweza kumwambia huyu Timotheo ilikuwa ni jambo na umuhimu wa ushirika. Akasema ya kwamba kanisa tumeweza kulianzisha kila mahali, maeneo yote. Wewe agiza watu wako na vikundi ili waweze kuona umuhimu wa ushirika, watu wakuje pamoja, wasome neno, waweze kushirikiana. Taifa lolote ambalo linaweza kuendelea ni lazima watu washirikiane. Na watu wasiposhirikiana na viongozi wao wanaweza kurudisha maendeleo nyuma. Na ndiposa hili neno linakuwa ni neno ambalo linaweza hata sisi kutuongoza katika taifa letu la Kenya. Ushirika unaofanya na kanisa katika nchi hii, Your Excellency, ushirika unaofanya na viongozi wa nchi hii na hata viongozi majirani. Juzi tumeona umeketisha wageni wengi sana. Wewe unafanya jambo ambalo Paulo alikuwa anahimiza Timotheo, na watu huenda hawaelewi. Siku moja watakuja kuelewa ya kwamba wewe ndiye Timotheo wa Kenya. Jambo la tatu ambalo alikuwa anamhimiza huyu Timotheo ilikuwa ni talanta za watu. Miongoni mwa watu wako, your subjects, kila mtu ana talanta. Kuna lawyers, kuna wahubiri, kuna watu ambao wanafanya agriculture, kuna watu ambao wanalinda ulinzi. Hawa wote ni talents. Katika kanisa kuna talents ambazo ziko. Alikuwa anamsihi Timotheo ya kwamba akiwa ni askofu kule Asia Minor, asiweze kukataza yeyote asitumie talanta yake kwa umuhimu na ujenzi na maendeleo ya taifa. Kwa hivyo neno hili pia ndilo neno linaweza kuwa ndio nguzo ya kuweza kulinda taifa letu la Kenya. Na jambo la mwisho ambalo alikuwa anamhimiza huyu Timotheo is church planting. Alikuwa anasema, unajua neno, umekuwa na ushirika, na tena uko na talents ambazo zinatumika miongoni mwa watu wa Mungu. Kwa hivyo sasa uende nje na uweze kujenga na kupanua ufalme wa Mungu. Usije ukaokopa kitu chochote. Kwa hivyo mheshimiwa, kila ambacho unafanya katika taifa hili kila mmoja anaona. Juzi tulikuwa kule Bungoma, waandishi wa habari walikuwa wanatutembelea sisi, tukaanza kuzungumza, tulikuwa na kanisa za hawa na wachungaji. Na nilipokuwa ninafungua katika hotuba yangu mheshimiwa, nilisema kuna kitu kimoja ambacho sisikii watu wakiongea Kenya hii. Ninyi hamjaona mahindi, angalia kwa shamba.
tangu Mheshimiwa Rais William Ruto aje katika uongozi. Hatuchakuwa na njaa. Sasa kila mahali tena, hata katika gala zetu chakula haijaisha. Lakini hivi karibuni tunavuna tena. Hakuna mtu anashukuru kwa kusema ya kwamba na Mheshimiwa Rais ametutendea jambo la muhimu sana. Mimi nimekuja kusema asante Mheshimiwa kwa kutuletea mbolea. Kenya as green as it is. Ukienda kule Western uangalie mashamba, unaweza kuona tu huyu ni Mungu ndiye anafanya katika mashamba. Mambo ni mazuri zaidi, Your Excellency. Endelea kutupa mbolea, endelea kufanya kazi. Hiyo ndiyo church planting ambayo huyu anaambia Timotheo, you are planting a seed. Kila mmoja akishiba katika taifa hili atakukumbuka. Ndugu yangu Kufaila huwa anasema usaidie yule ambaye ana njaa, usisaidie yule ana mapengo. Maana akisha shipa anajilambisha na ulimi na anasahau ya kwamba ulimsaidia. Your Excellency, watu wengine wanasahau. Lakini sisi wadogo hatusahau. Sisi tunakumbuka yale ambayo umetutendea. Kwa hivyo tunasifu sana. Mungu apate kubariki na aweze kukuongoza, akujaze, akupe nguvu na uendelee sana. La neno la mwisho nasema tu, katika injili tuliyosoma last Sunday, tumeingia katika wakati wa ascension, yani wa kupaa sisi katika kanisa lililoimarika. Tunasema ya kwamba Petro, do you love me more than these ones? Akasema, yes Lord, I love you. Akasema, linda kondoo zangu. Petro, unanipenda sana kushinda hao wengine? Ndio Bwana, ninakupenda. Tunza wanakondoo zangu. Petro, unanipenda sana kuliko hao wengine? Bwana, wewe unajua mambo yote, unajua hata mimi ninakupenda. Linda na ulishe kondoo zangu. Neno hili, Your Excellency, usiangalie maneno mingi. Wewe lisha kondoo za Kenya. Toa kwa jumba, peleka malishoni, rudisha nyumbani, weenda lala. Na ufanye kazi unapoomba. Tulikupatia gift ya Biblia kule Bungoma ulipokuja ule ushirika wa Thanksgiving. Enda usome hiyo Biblia, you continue. Lisha kondoo, tunza kondoo, linda wana kondoo, na Mungu atakubariki sana. In the name of God the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. The Lord be with you.